I want to introduce you more. Come on. Hi. Ngadagada kanyo. Aloka hiyo music utapiga paka che. Hata kama waziri ameenda, sisi tutakuwa hapa. Umeona umuenda ameomba Mungu. Hii kitu ni kuomba tu. Ibiro lemi ni jinyasai, ibiro nge. No, adwari kogonas jamatein kakabisa. Aneno MCA maora moa kibira. Chairman, fuafua yaka maintie. Aneno keyo, ukeyo engineer anaka, keyo bende ora, aneno sagana. Ogutu, CS, kama inti angeni kata speaker bulu luongi, represent the governor. Aneno wakili Oscar. Analysis miti moka mangeng, kod wangane, gamimoka, kawunu neni wangi. Wangi, they do mnu Wandayi is delivering now. Kisungu is very clear. Doron kama inti aneno ubyo introduce you. Aneno tare, deputy governor, tibetu mabonuna. You are the deputy governor, come and sit near the waziri. You will demonstrate your demonstration. We need to come into here. I recognize you. And then, Nera Magunda Chanda come into here and I recognize you. And then, Nico Cholam Yumbegine. Chair, Mamma ODM. Your combat, Maggie Chama, man, cutting bad game on your other. You give me ODM, Cotel along. Tinguba Dumala Chama. Hey, Chama Hopodena ODM. Can I wonder I was here to another ODM? Your Chama, very good. Yes, ODM. Hata watu wa serikali kama muko hapa, ODM bado inaendelea. Hata kama Wandayi ameenda kwa hiyo kitu yenu, we still remain ODM. Yes, let us be sincere. Hey, mara seti yako kusoka tieko. Aneno Yunis ndolo. Inyaka Indonesia inyaka dala. Daki se Mosu Waziri. Hasu nini, your brother. Ibro biri levo maringi ni batu Mosu Waziri. And brother, Ibro luongi kama spiko bilo. Chumala mbono leni. Hey, manya minu waziri moyo mbona kocha. Kadaki neno la umoro wako chalik maru Wandayi. Nisole Wandayi, you are blessed. Kenu kima mwara bishop, no Wandayi udo gigi because he dug me gini. Ini jirani, karimu wendo ka lemo kati wendo wa. Sani wendo ni dwe ugino kango jopudhi ambiru wako nyasa. Kwa wendo nunga yudi. Kana mwami Wandayi chendo kabisa. Haya. Koka kedo sa aneno ngane, nyamawira and somewhere here. South game. Utuwele ya kuyawa. Jogo nya kaluongi. Suplika hito ni ngeye levu ni. Joma luongo ingeyo. Ano katu luonga tangata. Kwa kaluongi, you are at risk. Mwesemiwa. Kaspika nwaka wakono kete levu. Ase kete kamino aneno. Bondo manyien. A very young intelligent guy here. Bondo manyien guy. Aenga somewhere here. Bondo manyien. Mwana wadake prime minister. Sasa atiku. Uguta neno ukanyo. I said, very good. God bless. Kataka kura we, yanu waro mbele. Gimadi wangu Wandayi ya lalu wetiku kudhuluo. Kesungo wanuntie mawajoni, nobody should manipulate your ability. Kosemi minister, te yudo ka problem nitie nga to follow yi, kwerene kubangeyi. Tundale mumi yi getain, all city maka. Emano timi niko jajime. Kika yudi ya nidaya, moroli yali ginyangile. Wanigi mwadhi neno kuwemieni, you have to deliver. To one body one still will remain. Kiwinjo kawache te kono. Kono weche tega. Emumi ya wache dhuluo. Go simpio wa uti dene buwana no. Oneka ketemu. Kupinja lopet, can you be tia kiga deki, hake nothing. Sami say hake nothing, you will give us problem. Tano kadwa problem. Sani kora lando Ruto blindly. Sani nga mumu lo Ruto, tani ndoko ilo. Kupani yaka nengi wala pokaneno minister, la final. Pokaneno minister, my energy. Pokanena Tony General. He's done a lot for us. We have to give him support. 98.8 kilonewton per meter square. Awajo kusoka wajo. Speaker karibu. Makamu, ilu era Wandayi malich manadi.